katika Amka na BBC asubuhi hii. I don't want to have a waste of time, so I'll see what happens. But we did all of these great deals, great peace deals. They're all peace deals. Agreements, solid agreements, every one of them. But take some time off because you got two countries that are killing each other. So we'll see what happens. Mazungumzo yanakuwa kati ya rais wa Marekani Donald Trump na Urusi Vladimir Putin yagonga mwamba, huku rais wa Marekani akisema hakuwa na nia kufanya mkutano usio na maana. Waandamanaji kadhaa wamekamatwa nchini Cameroon huku kukiwa na hofu ya kuzuka kwa ghasia. Na ugonjwa wa mshtuko wa moyo yani cardiac arrest watajwa kuwa miongoni mwa sababu kuu za vifo nchini Kenya. Mtu yoyote anaweza kupata shinikizo la moyo, lakini wale ambao wako katika hatari zaidi ni wale ambao wana umri wa juu zaidi. Tutaziangazia taarifa hizi kwa kina zaidi muda mfupi ujao baada ya mwenzangu hapa Karo Robi kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karo, kazi kwako. Shukran Skola. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hakutaka kufanya mkutano wa kupoteza tu muda baada ya ikulu ya rais ya White House kubatilisha mipango ya kuwepo kwa mkutano wa kilele kati ya Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais Trump amedokeza kuwa kukataa kwa Urusi kusitisha vita katika maeneo ya mipaka na Ukraine ndio swala tete linalofanya mazungumzo kuwa magumu kufanyika. Sitaki kupoteza wakati, kwa hiyo nitaona kitakachokuwa, ila tulifanya haya makubaliano makubwa, makubaliano muhimu ya amani, na nikasema nendeni kwenye uwanja wa mapambano, mjaribu kurudi nyuma, msitishe na kila mtu aende nyumbani. Mtulie kwanza kwa sababu kuna mataifa mawili yanayouana. Kwa hiyo tutaona kitakachojiri. So we'll see what happens. Hata hivyo, mjumbe maalum wa Urusi Kirill Dmitriev amesema matayarisho ya mkutano kati ya viongozi hao wawili yanaendelea. Meya wa mji mkuu wa Ukraine Kyiv amesema jiji hilo limeshambuliwa na Urusi usiku kucha. Vitali Klitschko ameonya kuhusu milipuko, moto na mashambulizi ya makombora, lakini amesisitiza mfumo wa ulinzi wa anga unafanya kazi kukabiliana na mashambulizi hayo makali, akiwataka wakazi wa mji huo kusalia majumbani. Makamu wa rais wa Marekani J.D. Vance amesema naamini makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza yanakwenda vizuri hata kuliko ilivyotarajiwa. Kauli yake inakuja licha ya zaidi ya Wapalestina 40 kuuawa kwenye mashambulizi ya angani ya Israel na mauaji ya wanajeshi wawili wa Israeli. Rais wa Peru Jose Jerry ametangaza hali ya hatari katika mji mkuu wa taifa hilo Lima, katika kile anachokitaja hatua za kukabiliana na kuongezeka kwa uhalifu baada ya majuma kadhaa ya maandamano ya umma yanayoongozwa kwa kiasi kikubwa na vijana wanaoipinga serikali. Bwana Jerry aliingia madarakani wiki mbili tu zilizopita baada ya mtangulizi wake Dina Boluarte kushinikizwa na wananchi kujiuzulu. Amesema serikali yake inachukua hatua hizo kali kupambana na uhalifu. Takriban watu 30 wanaripotiwa kufariki dunia baada ya gari la kusafirisha mafuta kulipuka nchini Nigeria. Zaidi ya watu wengine 40 wamejeruhiwa katika mkasa huo. Inaripotiwa kuwa gari hilo lilipata ajali na kupinduka katika jimbo la Niger, ambapo watu waliokuwa karibu walilikimbilia ili kuchota mafuta kabla ya kushika moto na kulipuka. Na maafisa wa ulinzi wa Korea Kusini wanasema Korea Kaskazini imefiatua makombora kadhaa ya masafa mafupi kuelekea mashariki mwa bahari. Korea Kaskazini haijarusha makombora tangu rais mpya wa Korea Kusini Lee Jae-myung kuingia madarakani mnamo mwezi Juni, akiahidi kutuliza uhasama kati ya nchi hizo mbili. Hii ni BBC. Kutoka studio zetu za Nairobi nchini Kenya, mwenzangu Karo Robi amekusomea huo muktasari wa habari za ulimwengu. Bado unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Ukiwa nchini Uganda unaweza kutusikiliza kupitia Radio Paidha, kule DRC Radio Muungano Beni, Kenya ni pamoja na Gulf Radio, nchini Tanzania Radio 1 ya Dar es Salaam na Radio Free Africa kule Mwanza, internet katika bbcswahili.com. Msikilizaji, matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump amesema hakutaka kufanya mkutano usio na tija baada ya mpango wake wa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na rais wa Urusi Vladimir Putin juu ya vita vya Ukraine kusitishwa kwa muda. Akizungumza katika ikulu ya nchi yake, rais wa Marekani ameeleza kwamba suala kubwa linalozuia mazungumzo hayo ni msimamo wa Urusi kukataa kusitisha vita. Zaidi na Halima Nyanza.
What changed your mind after talking to Vladimir Putin between then and now? Why did you think that a Budapest summit might be a wasted time? Well, I didn't say anything. I didn't say it would. Rais wa Marekani Donald Trump akijibu maswali ya waandishi wa habari juu ya mkutano wake aliotangaza kutaka kufanya na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Budapest, Hungary. Did you hear something from the president? I don't want to have a wasted meeting. I don't want to have a waste of time. Sitaki kupoteza muda. Hivyo nitaona nini kitakachotokea, lakini tulifanya makubaliano yote haya mazuri, makubaliano ya amani. Yote ni makubaliano ya amani. Kauli hiyo mpya rais wa Marekani inakuja baada ya mazungumzo ya simu kati ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani na mwenzie wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye alikataa pendekezo hilo papo hapo. Sasa tunaposikia kutoka Washington kwamba lazima tusitishe mara moja na kwamba hatupaswi kujadili lolote zaidi, tuache na kuacha historia iamue, na kama tutasimamisha tu vita, hiyo itamaanisha kusahau sababu za msingi za mzozo huu ambazo utawala wa Donald Trump ulizielewa na kutamka waziwazi. Awali maafisa wa Marekani walisema kuwa hakukuwa na mpango wa mazungumzo mengine ya ngazi ya juu katika siku za hivi karibuni yanayotarajiwa kufanyika baada ya mazungumzo hayo ya simu ya mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi hizo mbili, ikiwa ni baada ya Rais Trump kuarifu kuwa yeye na Rais Putin wangekutana Budapest ndani ya wiki mbili. Lakini hata hivyo, mjumbe maalum wa Urusi Kirill Dmitriev amesisitiza kuwa maandalizi yanaendelea. Tofauti zimeonekana wazi zaidi wiki hii kati ya mapendekezo ya Marekani na Urusi kuhusu amani, hali inayoonekana kuondoa uwezekano wa mkutano wa viongozi hao wakuu. Rais Trump na Putin kwa mara ya mwisho walikutana Agosti mwaka huu huko Alaska katika mkutano wao ambao haukuonesha mafanikio. Taarifa yake Halima Nyanza. Serikali ya Kamerun imesema waandamanaji kadhaa wamekamatwa katika mji wa kaskazini wa Garou ambao ni ngome ya mgombea wa upinzani Issa Chiroma Bakari, huku kukiwa na hofu ya kuzuka kwa ghasia. Katika taarifa aliyoitoa waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Paul Atanga Nji amewaita waandamanaji hao waliokamatwa kama waleta vurugu ambao walitumwa na wachochezi wa ndani na nje ya nchi hiyo. Zaidi na Victor Kenani. Katika taarifa yake, waziri wa mambo ya ndani wa Kamerun Paul Atanga Nji amesema waandamanaji 20 kati ya waliokamatwa watafikishwa katika mahakama ya kijeshi kujibu mashtaka ya uasi na kuchochea uasi. Baadhi yao tayari wamepelekwa katika mji mkuu wa nchi hiyo Yaounde kwa uchunguzi zaidi. Hatua hiyo inafuatia mfululizo wa maandamano yaliyofanyika mapema jana katika miji ya Garoua na Yaounde, ambapo washiriki wake walikuwa wakilalamikia dosari zilizojitokeza katika uchaguzi na kuonyesha kumuunga mkono kiongozi wa upinzani aliyedai ushindi katika uchaguzi huo wa urais. Picha za video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha makundi ya waandamanaji mitaani waliobeba mabango yakimuonyesha waziri huyo wa zamani ambaye sasa anataka kumuondoa madarakani bosi wake wa zamani Paul Biya. Kufuatia ghasia hizo, maafisa katika eneo la Benue mjini Garua wamepiga marufuku usafiri wa pikipiki kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 asubuhi kwa saa za nchi hiyo, kutokana na kwamba wamekuwa kimiminika mitaani kumuunga mkono mgombea huyo wa upinzani. Kiongozi huyo wa upinzani wa Kamerun mwenye umri wa miaka 76 amekuwa akijitangazia ushindi katika uchaguzi huo wa urais uliofanyika Oktoba 12 dhidi anayetetea kiti chake Paul Biya mwenye umri wa miaka 92. Nitasema hilo kwa umakini na unyenyekevu. Watu wamechagua na uchaguzi huu lazima uheshimiwe. Natoa wito kwa taasisi zote, mamlaka zote za utawala na kwa mafisadi wote kutokuwa maadui wa watu wanaopaswa kuwahudumia. Hata hivyo, serikali imelitaja tangazo hilo la upande mmoja kuwa ni kinyume cha sheria na kusisitiza kuwa baraza la katiba pekee ndilo lenye mamlaka ya kutangaza matokeo. Chama tawala cha Rais Biya pia kimepinga hatua hiyo ya upinzani, huku Biya naye akijitangazia ushindi. Baraza la katiba litaanza kusikiliza mashauri ya uchaguzi siku ya Jumatano, kisha matokeo rasmi yatatangazwa mara baada ya mchakato wa rufaa kukamilika. Leo baraza hilo la katiba linaanza kusikiliza kesi za kupinga matokeo ya uchaguzi na matokeo rasmi yatatangazwa baada ya kukamilika kwa mchakato wa rufaa. Baraza hilo lina takriban siku 6 hadi Oktoba 27 kuweza kutangaza mshindi. Ni Victor Kenani.
Mwanamke mmoja raia wa Uingereza mwenye umri wa miaka 69 ambaye ametumikia zaidi ya mwongo mmoja katika kifungo cha kifo nchini Indonesia baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya, sasa ataweza kurejeshwa Uingereza. Makubaliano haya yalifikiwa Jumanne kati ya serikali hizo mbili, licha ya kwamba Indonesia na Uingereza hazina mikataba rasmi ya kubadilishana wafungwa. Jamhuri mwa Vyombo ana maelezo zaidi. Bibi huyo anayeitwa Lindsay Sanford anayekaribia miaka 70 alihukumiwa kifo na mahakama ya huko kisiwani Bali nchini Indonesia baada ya kupatikana na hatia ya ulanguzi wa mihadarati hapo 2013. Hii ni baada ya kukutwa amebeba karibu kilo 5 za dawa za kulevya aina ya cocaine iliyokadiriwa ingegharimu pauni milioni 1.6 kama ingeuzwa. Ilikuwa 2012 wakati alipokamatwa, yeye akiwa abiria ndani ya ndege iliyokuwa inatoka Thailand hadi Indonesia. Alikiri kosa hilo mahakamani, lakini alidai kuwa alikubali tu kubeba kifurushi hicho cha mihadarati kwa sababu alikuwa ametishiwa maisha na kundi la wahalifu walanguzi wa dawa za kulevya waliomshinikiza kwamba wangemuua mwanawe wa kiume iwapo angekataa. Uhusiano wake na kundi hilo lisilojulikana haujaeleweka vyema. Sanford tayari amekaa gerezani kwa zaidi ya miaka 12 huku kila siku kukiwa na hofu kwamba hukumu yake ya kifo ingetekelezwa wakati wowote, lakini sasa amepata afueni baada ya serikali ya kwao Uingereza kukubaliana na ile ya Indonesia kwamba arudishwe kwao kutokana na sababu za kiafya. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, Sanford sasa atarudishwa Uingereza kwenye kipindi cha wiki 2. Raia mwingine wa Uingereza atakayepata afueni hiyo ni Shahab Shahabad mwenye umri wa miaka 35 ambaye pia alipatikana na kosa kama hilo la kusafirisha dawa za kulevya. Kwa mujibu wa waziri wa sheria na haki za kibinadamu wa Indonesia, Yusril Iza, ni kwamba licha ya umri wake mdogo, Shahabadi pia ana matatizo ya afya ya akili, ndiposa wakafikia uamuzi huo na wakasaini makubaliano hayo akiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Bi Yvette Cooper. Kwa upande wake, Shahabadi alikuwa anatumikia kifungo cha maisha jela. Indonesia ni mojawapo ya mataifa yaliyo na sheria kali dhidi ya mihadarati. Wakili wa bibi huyo Bi Jennifer Fleetwood anasema ni hali ngumu sana kutumikia kifungo ugenini, lakini sasa angalau Sanford atakuwa karibu na familia yake katika miaka hiyo yake ya uzeeni. Ni Jamhuri mwa Vyombo. Na sasa moja kwa moja viwanjani na jezi sio namba ngapi? Kenani, twende kazi. 14. 14 bora hapa za Victor Gyökeres, lakini mimi ni Victor Kenani. Tunaanza na soka na ulikuwa usiku wa kusisimua sana katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Jumla ya mabao 43 yalifungwa, kadi 5 nyekundu zikatolewa na penalty 6 zikatolewa, ambapo 5 kati ya hizo zilifungwa. Mabingwa watetezi Paris Saint-Germain waliibuka na ushindi wa mabao 7 dhidi ya Leverkusen, huku kila timu ikimpoteza mchezaji kwa kadi nyekundu na Alejandro Grimaldo wa timu ya Ujerumani akikosa penalty. Katika mechi nyingine, Fermin Lopez alifunga hat-trick huku Marcus Rashford akifikisha jumla ya mabao 8 katika mechi 3 za ligi ya mabingwa msimu huu, wakati Barcelona ikiitandika Olympiacos kwa ushindi mkubwa wa mabao 6-1. Lopez alifunga mabao 2 mazuri kipindi cha kwanza na kuiweka Barcelona kifua mbele kabla ya kufunga la 3. Penalty ya Lamine Yamal na mabao 2 ya Rashford yalizima upinzani mdogo wa Olympiacos. Barcelona sasa wana pointi 6 baada ya mechi 3 za kampeni hii, wakishinda dhidi ya Newcastle 2-1 na kupoteza kwa PSG kwa matokeo kama hayo. Olympiacos wamebaki na pointi 1 na sasa wamepoteza mechi zao 12 za ugenini mfululizo katika ligi ya mabingwa. Kwingineko, PSV Eindhoven walitoka nyuma kwa bao 1 na hatimaye kuwashinda mabingwa Italia Napoli kwa mabao 6-2. Katika mechi nyingine ya kusisimua usiku huo, Arsenal walifunga mabao 4 ndani ya dakika 14 walipoadhibu Atletico Madrid na kuendeleza rekodi yao ya ushindi dhidi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Hakuna wakati mbaya kwa mshambuliaji kufunga bao, lakini furaha ya Victor Gyökeres ilikuwa dhahiri alipovunja ukame wa mabao kwa kufunga mara 2 katika ushindi huo dhidi ya Atletico Madrid. Na kocha Mikel Arteta naamini huu unaweza kuwa mwanzo wa kipindi cha mabao mengi kwake. Lakini baada ya kupata tena makali yake ya ufungaji sasa katika ushindi huo dhidi ya Atletico, Gyökeres sasa na jumla mabao 5 katika mechi 12, na kocha wake anaamini kuwa hiyo ni zawadi kwa juhudi zake. Anthony Gordon wa Newcastle alibuka na mchezo mzuri mno na kuisaidia timu yake ya Magpies kushinda kwa mabao 3 dhidi ya Benfica, na hata kocha wa Benfica Jose Mourinho alishindwa kujizuia kumbatia Gordon mwishoni mwa mechi hiyo.
Kwingineko, Erling Haaland alifunga tena kwa mara ya 12 mfululizo akiendeleza rekodi yake kali ya mabao na kusaidia Manchester City kumaliza ukame wao wa ushindi ugenini katika ligi ya mabingwa kwa kuwashinda Villarreal. Mtaani wanasema adui muombe njaa siku zote. Haya, jezi nambari 14 bwana, mimi nitamgaia chakula usijali. Ala.